Maafisa wa afya wa jamii wameanza kutoa huduma hizo ili kuweka rekodi ya afya miongoni mwa wanajamii katika jitihada za kuhakikisha huduma za afya za kukinga na uboreshaji unafanikishwa. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amepongeza mpango huo kama anavyoarifu Sheila Chelangat. Kenya ina maafisa wa afya ya jamii takriban 9,000 katika kaunti 47 kwa sasa. Lengo lao likiwa limeelekezwa katika kusaidia kupatanisha jamii na mfumo ya afya kwa wote. Evelyn Mutai, mmoja wa wahudumu hawa, anasema vifaa hivi vimerahisisha huduma ya afya nyumbani. Tunasapima mtu and then we take the temperature. Kwa kichichi. We have also the mwaka. This is the mwaka. This one is for kupima malnutrition. Yeah. For both children and adults. This one is for adults. Now, we also have this one. It's called a glucometer. The glucometer here is for ya kupima sukari. And we have the tuko na kiti yake ya kutumia strips and then hapa tuko na prickers. Sasa watu wamefurahia sana hapa mashinani, tunawasaidia. Hapo awali anasema bila vifaa hivi ilikuwa ni changamoto kuu katika kutoa huduma ya afya vijijini. Now advantage ya hii kitu tena, nikimpata mgonjwa kwa familia, nikirifaa tu ina kitambo mgonjwa afike hospitali, all the details are there. So, tunashukuru sana. Kwa sasa nchini kuna takriban vifaa 100,000 vilivyosambazwa katika kaunti, na waziri wa afya Susan Nakumicha anasema mpango huu umesaidia katika kuzuia magonjwa vijijini. Ana Chebunyo, mkazi wa Cheborge, anasimulia jinsi amenufaika na mpango huu akiwa sasa ameboresha ujuzi wake wa afya. Huku mafanikio haya yakizidi kujitokeza, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa kupatikana kwa huduma bora za afya ni kipaumbele. Aidha, kitengo hiki cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kapkatet kilizinduliwa, huku naibu wa rais akiwataka washikadau wa afya kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kuna maendeleo katika utafiti katika sekta hii ya afya. Sheila Chelangat, runinga ya TV47 katika kaunti ya Kericho. Na kamati